Ate unasubuliwa na mede, minyo, kuguni. Karibia hapa nikusaidie. Unasubuliwa na mede, minyo, kuguni. Karibu hapa nikusaidie. Unasubuliwa na mede, minyo, kuguni. Karibu hapa nikusaidie. Unasubuliwa na mede, minyo, kuguni. It's about to go down. Unakaa bouncing castle hapa. Unakaa walking kanyugu. Unaona kanyugu. Anyway, sawa, pole. Nasema aje, nunua dawa za kusikia. Nunua hizi dawa ya minyo, dawa ya mende ama nizikunywe. Yesu! Nahitaji dawa. Sasa nunua ama nizikunywe. Nunua ama nizikunywe. Nitazikunywa. Na bahati sijui Kiswahili. Otherwise. Ona, fanya hivi. Si unaishi hapa. Unaishi mahali hapa. Si unaishi wapi? Yapa ni building ama ile mali unaishi fanya hivi bina bei mzuri kabisa nitakuuzia dawa ya mede alafu nitakuletea mede jioni free delivery mede mzuri kienyeji uko sawa baba mede kienyeji kabisa what kwani mede zinakuliwa siku hizi ama ni hapana nakufanyia ni delivery nakufanyia haya fanya ladrod wenyewe anaweza kuwa nakusubuaga iko na dawa yake na usitruza dawa yako, wete tu mweke. Ni muwe ama? Ina depend, isa hiyo ni kuligana wewe. Ukitaka kumuwa, sawa. Ukitaka kumbakisha, sawa. Basi. Nairobi, ika Nairo inawazimwe. Basi, ni kazi. Nisi ni kazi, tuangangana na kazi. Ni kazi. Asa tunaomba serikali, ikanso, ikazi yetu kabisa. Kwaza mimi ya inifurahishi hata kidogo. Niulize kwa nini? Niulize tu kwa nini? Kwa sababu hii kazi it is very tempting. Unatembea the whole day. Unapata hakuna kitu hata moja umeuza. Sasa zingine unashikwa na depression na stress, unasikia kama utakunywa stock. Jesus Christ. It's very bad. Ndio nakuomba nikikuomba uninunulie dawa za mede sina ubaya. Nimesema una breed mende. Niko nazo ukitaka nikuletee jioni. Fanya hivi. Ukikataa ta mede na kila kitu. Yesu. Hiyo hilo ninakuongezea kachubari. Tena mayai. Boyo, kwani unauza kila kitu? Ama kunywa maziwa basi. Usiniache hivyo. Kunywa maziwa. Kuna maziwa pia hapa. Kunywa maziwa. Lakini vile unakaa, unaweza kupoteza time. Sikia, tuko na kashaba roi. Kashaba. Hapana, enda. Asante, enda tu. Na taipa za mtoto unaweza kwenda. Hapana, enda. Kungua sana. Nasubuliwa na mede. Minyoo. Kwa ni saa gapi hapo? Sana nimefika? Nimefika sana ni? Sana nimefika. Uuuuii! Wakati wakuza peremede. Tropi kumisikiti peremede watoto! Tropi kumisikiti peremede watoto!